Yani bir ya. Çocuğu verin. Ha. Yani ukipiga juu na piga chini. Ukipiga pembeni na piga pembeni. Kwa sababu mimi ninachofahamu Zozo kazi yake ni kupakia na kupakua mizigo. Anahusiana vipi na issue hiyo? Unaishika tu lakini sio yako. Sawa. Tunapiga tu picha mimi na wewe. Tunakusha roho kidogo Diana. Afikiri. Nimekumisi sana Lanzi. Wewe binti. Unaongea naye hapa ni mtumishi wa Mungu. Karibu mama anaitwa Zozo kupanuza kanita 2020. Mimi na hela kama mawazo ya maskini. Mimi nakaa pale kwa Dennis kama mrisi wa Susan. Ndoa yangu Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili.